mtu anafanya haja. Nimemchukua picha? Eh, nimekuchukua mama. Haina maziwa. Paka kuretendama ile. Mimi siendelea. Maziwa itoki? Haitoki. Haina. Ina ati nyonya na mwanae. Huyu ana maziwa mengi. Haraka. And this is how we do with Mojiyamana. Huyo hende anakamua ng'ombe hapa. As you can see, you pull it, hivyo. Na maziwa inatoka, hivyo. And the meat comes out. Hey! Kwenye kitu kama sasa mwe. Hey! Mitangaza natoa wiki? 5 to 5.